Yo, mambo vipi? Ya, leo nimekuja kuwafundisha kitu chepesi sana ambacho ukikizingatia kitakusaidia hasa kama hujawahi kufanya mixing, yani namaanisha kama ukiwa haufahamu mixing. Njia hii tumie, hii njia itakusaidia sana kuweza kupata saundi nzuri kwenye vocal. Kitu cha kwanza, kama hujawahi kumixi, kuna kitu huwa kinaitwa preset. Lazima uwe unajua mtiririko wa plugin ambazo unatakiwa kuziweka. Kwa mfano, kitu cha kwanza kwenye mixing inatakiwa kuweka compressor. Nikitoka compressor, kitu cha pili natakiwa kuweka EQ. Elewa, eh? Nataka nitumie vitu ambavyo viko humu ndani ya Cubase ili isije ikakuletea shida wakati unataka kufanya mixing. Kitu cha tatu unaweza kutumia noise. Kitu cha nne unaweza kutumia ether. Nataka nitumie vitu vya humu humu ili kama hujawahi kumixi isikusumbue. Kwa mfano, kwa mara ya kwanza umetumia Cubase, kitu cha kinachofuata unaweka delay. Kitu cha mwisho reverb. Sijajua reverb kwenye ikiwa hujatumia nani ni ipi ambao huwa ina kuwepo watu wengi, hata hii ikiwa na kuwepo tutaangalia ipi inafaa kwenye voko yako. Unatakiwa kuweka vitu sasa. Ukishaweka cha kwanza cha kufanya, anza kufungua moja ya ndani, ianze kucheza na kama pam ya kwenye kila plugin ya kwenye preset utakuta. Kwa mfano kama kwenye vocal, labda hapa hapa vocal kuna baki huko hadi huko space aina za ozo. Kawaida ukiweka hapa lataka sana kuinua hapa ni weka tu linaponya na kusamehe. Lataka sana kuinua, linaponya na kusamehe. Lataka sana kuinua.
nisame. Linaponya na kusame. Linaponya na kusame. Lataka. Linaponya na kusame. Linaponya na kusame. Latakasa na kuwe. Linaponya na kusame. Latakasa na kuwe. Linaponya na kusame.